Fanya hivi. Nitumie iPhone 3. iPhone 14 3. Moja ni yangu. Hizo zingine mbili ni zangu. Sawa. Vinnie bana, hiyo ni ubinafsi man. Hiyo ni ubinafsi. Tatu yote. iPhone 14. iPhone 14 bana. Sema iPhone 14. iPhone 14. iPhone 14. iPhone 14. Hiyo simu usiwaicheza nayo. Kwa nini? Hata siku moja. Hiyo ni kweli. Unaona kama kuna simu yenye haiwezi fichua secrets zako? Ni iPhone. Kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa nini? Juu ya siri. We. Akili mtu wangu. Hiyo niliambiwa siri ya akili. Siri na kwanga ya binadamu na siri ni ya watu wawili. Hauwezi elewa. Mambo ya CID. Hauwezi elewa. Intelligence. Acha ni kuambia siri moja kuhusu iPhone. Hiyo simu yenye imetokea juzi hiyo 2022. Ilitengenezwa 28 years ago. Hiyo ni kweli. In the year 2014. Hiyo ni manufacturing. Unanielewa? Benyo alitengeneza hiyo simu wakatumia msanii mmoja peke yake Kenya. Msanii mgani sasa? Nyashinski. Hiyo ni entertainment. Benye hiyo simu ilifika, Nyashinski akaipata. Akaimba wimbo moja. Akasema, hapo tu. Nyinyi kama wananchi mkadhani anawaimbia. Sasa alikuwa anajiburudisha na anaunda ngoma yake. Alikuwa ana promote kampuni ya hapo. Unadhani mbona anasema hapo tu? Sasa kudona itikia hau, akiri mtu wangu. Hapo tu ni nini? Na hiyo kazi, hakuifanya bure, hakuifanya free. Alipiga hiyo kazi properly, juu alilipwa. Lakini ndio maana hiyo simu haiwezi nunuliwa na hayawani. Hiyo ni kweli. Ndio maana mtu kama wewe hauwezi pata hiyo simu. Hiyo niliambiwa madhara. Ndio nielewa. Buda, acha nikuulize. Achana na umesema simu iPhone 24 yenye imeundwa juzi. 14. iPhone 14 yenye imeundwa juzi, imelonchiwa juzi, ati iliundwa 2014. Aje? Haiwezi elewa. Sasa si achana nao. Hiyo ni past tense. Kinyume na sentensi. Hiyo ni kweli. Andika hiyo itakusaidia kwa matanga. Hiyo ni kweli. Unaona hiyo simu? M-Pesa yake. M-Pesa. Hauwezi tuma pesa yenye iko chini ya 14,000. Aje. Lazima ikuwe 14K and above. Unanielewa? Na uwezi nunua simu ya hizo 1,000 zote, alafu utume pesa kindogo. Ukijaribu kutuma pesa kindogo, inambroku mtu mwenye unatumia. Haje sasa. Ndiyo maana mkiniomba pesa nikiwa na iPhone 14, simu ndio itakuwa inawablock. Hiyo niliambiwa kwa Mjengo. Sambini sio unatumblock, hiyo ni ukweli. Sio mimi. Ni hiyo simu. Technology. Na inakutumia message inakuambia, uache kuyaibisha. Hiyo ni kweli. Sichakata lakini. Tunaelewana? Tunaelewana lakini buda hapa kidogo. Umesema iPhone 14 M-Pesa yake, lakini si M-Pesa ni SIM card tool. Hata nikichukua hii ama nikichukua hii, si ni same. Nilisoma kwa notebook. Unaona shida yako kwa na akili ndogo. Manoti. Hauwezi elewa. Hiyo ni kweli. Andika hii itakusaidia kwa relationship. Sasa bado unaitikia tu. Unaona kama wewe ni msichana. Msichana. Unanielewa? Wewe msichana. Hiyo ni gender. Ukiwa msichana na wewe si mrembo. Na una confidence. Wezi piga picha na iPhone 14. Hiyo ni kweli. Ukijaribu kupiga tu picha hivi inamblock. Aje kwa nini? Juu haina filters. Ah. Unanielewa? Haina filters. Sasa watu wote wamezoea kutumia filters na si filter ya sigara. Wako kwa shida. Wako kwa shida. Unanielewa? Lakini buda wewe unasema wako kwa shida, lakini sasa filter na iPhone 14 imefanya nini? Achana nayo. Achana nayo. Kuna kitu ingine ni auelewi. Imetoka, Unaona ukiwa na iPhone 14. Ata uku unaenda wapi, utaingia venye unataka. Iyo ni kweli. Ata upate kazi ya inakani, utaipata. Ata ukitaka kuingia state house, ukitaka kuingia parliament, unaingia tu na iPhone 14 yako hivi. Iyo ni kweli. Juu ikona connections. We, niliambiwa na watu wa fiber. Na ikona network. Lakini buda hata. Network. Ndiyo maana tunaambiwa yangu wa. Tengeneza network na connections na watu. Lakini hiyo simu inakuja nazo. Lakini sija kataa lakini hapa kwa ngoja kwanza.
Wewe umewaiona mtu ako na iPhone 14 akitafuta kazi? Hapana. Haujawahi? Hapana. Hata nyinyi ndio mnateseka huko mkitafuta kazi. Hiyo ni unemployment. Akili mtu wangu. Na ni kwa nini? I don't see. Tumia akili. Hiyo ni kweli. Unanielewa? Hiyo ni kweli. Mahatma Gandhi. 1904 Kigali Rwanda. In the year 2000. Sijakata buda lakini. Andika hiyo nayo. Hapa kwa State House. Na venye kuna kuanga na security. Sasa tu nikiwa na iPhone 14 itaingia. Hauwezi elewa. Yoni mambo ya. Yoni exit. Yoni. No. Kama wewe ni msichana na uko na iPhone 14. Hata ukienda slip over kwa sponsor ama kwa mtu mwingine. Hauhitaji kubeba nguo. Kwa nini sasa? Njoo iPhone 14 iko na browse. Sema browser. Browser. Wewe hiyo ni wadu. Naelewana? Hiyo ni wadu. Yaani ukilala uamke unataka kuenda una browse nguo yenye unataka kuvaa. Aje. Inakuletea. Ah. Akili mtu wangu. Akili. Kana flow. Kana flow. Kuna lakini hapa kwa blouse na kwa mfano upate akili. Unaweza elewa kitu nasema. Hiyo ni kweli. Tunaelewana? Hiyo ni kweli. Andika hiyo. Sasa ukiwa na iPhone 14 ikifungua kamera yake hivi. Alafu uzoom vizuri hivi. Unaweza ona kesho. Hiyo ni kweli. Alafu kama kesho yako si ni dark. Kama haina future. Unaingia kwa settings, unaongeza brightness. Basi hiyo niliambiwa na pastor. Maisha yako inakuwa sawa. Lakini buda, hauwezi kuwa na hiyo simu na unasafa. Haina shida. Umesema ati mtu ukiwa na iPhone 14 unaona kesho. Sasa hata mwenye alitengeneza hiyo iPhone 14, ajui kesho ikoje. Ulikuwa na yeye? Si ni technology. Hiyo ni vision. Tunaongelea iPhone, tuongelee techno. Usinipatie moon swings bure sawa sawa. Tunaelewana? Uje maana kuelimisha. Acha andika hiyo point pia wewe. Hiyo ni kweli. Hiyo nayo haitakusaidia. Hiyo ni kweli. Kitu amuelewe kuhusu hii iPhone. iPhone 14 sio watoto. Nini sasa? It is not 14. Yeah. We. Ni watu wamekomaa. Hiyo ni child abuse. Full stop. We. Hiyo utafikiria ukiwa kwenu. We. Tunaelewana? Hiyo ni kweli. Kuna vitu zingine hauwezi elewa. Especially ukiwa na akili ndogo. Hiyo ni kweli. Unaona? Uko na njugu? Niko na njugu. Hauna? Imepotea. Andika hiyo point pia wewe. Ana njugu ana akili. Na wewe sasa mimi na wewe na akili. Bei ya iPhone moja? Ukiwa unauza iPhone, inaweza nunua Pro Box 4. Aje. Gari automatic. We. Ndio maana ukikuja sasa kwa iPhone 14, iko na autofocus. Focus. We, hiyo ni coordination. Tunaelewana? We. Akili mtu wangu. Nilisikia Japan. Akili. Aki? Akili. Lakini buda umesema iPhone 14 ni mamia. Sasa kumaanisha Pro Box ni 100,000. Hauwezi elewa. Hiyo ni pure mathematics hiyo. Lakini si umesema pure mathematics. Sasa iPhone 14 utaanza na gari 4. Unajua ukiwa na iPhone 14 hata ukivamiwa uko safe. Hauwezi vamiwa hata nawezi. Hauwezi. Juu akikuwa approach tu hivi unageuza simu una take cover. Bas. We, usiwahi cheza na cover ya iPhone 14. We. Hiyo simu ni simu design yake kivyake marindandi sana. Hiyo niliambiwa na kitu. Take cover. Kitu kingine nyamjui. Ukiwa na iPhone 14. Hauwezi pata demu yenye ana figa. Hiyo ni kweli. Mandemu wote unapata ni mahali safi na ni warembo. Kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa nini? Juu iko na sensors. Sensor. Ina sensors. Ina sense us. We. Lakini hauwezi elewa. We. Juu akili yako ni ndogo. Tunaelewana? We. Sasa, lazima upate moral lesson kwa hii story yote. Sasa moral lesson hapa ni? Nataka niwaache na swali moja tu yenye mtakaa mkifikiria. Wewe simu yako siko na protector? Na simu yako siko na protector? Mbona huwezi enda nayo Kayole? Ai. Na protector ni ya nini? Ni unaandika tu kila kitu. Hata mimi naona nana akili. Hiyo simu ni kali bro. Sasa story ya simu imebaki hapo kiandika vitu zake.